When we write like this, I, kifupi ukaona kifupi cha hivi, ile ni masculine. Tukiandika hivi kifupi hivi, ni, yoni zote mbili hizi, zote ni fe. Hizi mbili tunatranslate as fe. Fe. Hizo mbili ni fe, but we have a premier in masculine and a premier. Ndio maana nikasema je suis le premier. Je suis le premier. Mimi ni wa kwanza, si ndio? Je suis le premier. Anasema je suis le premier. Ameandika hivi I am. Disinyote. Fait. Ndio. Le fait. Je suis le premier. Je suis le premier. Mimi ni wa kwanza. Je suis le premier. Anayeongea ni mwanaume ni mwanamke. Kwa sababu si atumia premier, si ndio? Nimetumia premier ya masculine. Yaani anayesema mimi ni wa kwanza ni mwanaume. The person who is speaking here is the man, is not a woman. I am the first. Je suis le premier. Mwanamke kama ndio anaongea anasema I am the first. Atasemaje? Yeye mwanamke atasema hivi. Atasema je suis. Atatumia la première. Je suis la première. Unapoongea wewe mwanamke kuwa makini. Usitumie wanaume. Mwanamke atakiwa kusema je suis le, akutumia le premier. Yeye atatumia la première. Je suis la première. Hata usipokuwa unamuona, ukisikia sauti mtu anasema je suis la première. Wako utasema anayesema I'm the first ni nani? Mwanamke. Lakini ukasikia mtu anasema je suis le premier, manake unasema anayeongea ni mwanaume. Ndio maana first ya Kifaransa inakuwa na masculine, inakuwa na pia nini? Na feminine. Kiingereza hakina hii mpiani. Hapa natakiwa, wakina walimu wanapofundisha hii number, hawa exist. Wanapita. Tayari ungeliwekea second.